Ili kuwa kwanza kupata video zetu, tafadhali minya alama ya subscribe, lakini pia minya alama ya kengele, then turn on notification. Sasa setting ya nje nishaelekeza. So hii nadhani inaonyesha setting ya ndani, sema ambayo unaweza ukaweka ili uweze kuchezesha dish lako. Sehemu nyingine yenyewe ni kama hii. Kwenye remote ya ni kwenye Azam, ni kwenye Azam tupo. Kwenye remote tumia button ya menu. Namia button ya menu. Ukisha ingia menu itakuja kama hiyo hapo. Alafu utaenda sehemu ya installation, sehemu ya kama kuna hapo na pembeni chini kabisa hapa. Sehemu hiyo hapo imeandikwa installation. Utaingia. Alafu then utaingia kwenye manual installation. Sehemu ya pili hapo. Manual installation. Ya, kwa hiyo hapo unachofanya sasa hapo utachezesha dishi mpaka hiyo mistari hiyo isome namba mbona nasema 00. Sana kwenye quality hiyo. Sana hiyo kwenye quality hiyo. Hiyo kwa itabidi isome angalau 45. 45 kwenda mbele kwa angalau yani 45 hapo iko vizuri. Ili channel hizi zina scratch. Okay, sasa haya kwa mfano mimi kwangu hii hapa nimeifunga ipo kwenye mpaka quality iko 79. So hizo lakini mengine zimepanda mpaka 80 huko, mengine 60, mengine mpaka 50. Ila ikiwa signal ndogo angalau iwe 45 angalau kidogo. Maana kuna madishi mengine changaya yanasumbua hata kufika 60 yanashindikana. Kwa hiyo angalau ukiseti mpaka 45 hapo at least. Lakini sio sema ndio umefanya vizuri. So kisha fika mpaka hapa hiyo signal yako umekisha imekamata vizuri kama mimi kwangu 79 hiyo, then unarudi back au unaminya ya text. Unaminya kama rudi back afu tena utaingia vivile kwenye menu afu utaenda installation. Kisha installation utaminya hapo hiyo hapo utaingia hiyo hapo nini auto installation. So kisha ingia hapo auto installation utaingia hapa chini kabisa ipate kwa search ni start search. So utaminya start search. So hiyo start search maana hapo ndio inaingiza channel. Hapo unaona channel zinaingia hapo. Hiyo inakuwa inaingiza channel. Zaini kisha meza hapo kuingiza channel zote. Unahakikisha channel zao kama ziko vizuri. Kama channel ambazo zinafahamika kama zile Azam 2, Azam ni zile HD, Azam 1. Unahakikisha kama zipo basi na kuhamisha mali za mchezo. Clients yapo. Ya kwa hiyo tunaishia hapo leo. Kwa siku nyingine nitaelekeza kitu kingine.